Ni muda sasa tangu ufalme wa Chameleon pamoja na Eddie Kenzo kuwa na muda mrefu sana hawaonekani kwenye mitandao ya kijamii kama star ama kama superstar wa nchini humo Uganda. Na pia amejitokeza mtoto mdogo anaitwa Rango ambaye pia amejizulia umaarufu sana kuanzia TikTok kurasa wake, na mpaka leo baada ya Chris Brown kumdm na kumwambia kwamba atamlipa $1 million ili waweze kufanya performance yote ambayo Chris Brown atahusika nayo, basi tenge na pia hawe miongoni hapo. Lakini pia habari ambazo tunazipata kupitia mashabiki wa music wa Chris Brown wanakuambia kwamba ni kitu gani ambacho Chris Brown anaweza kuwa amevutiwa kwa ule kijana, lakini mpaka sasa bado habari kamili haijaweza kuonekana. Na hapa nizilete pia mtunzi na mwimbaji wa nyimbo ya Chura kama Snura ametangaza rasmi na kuweza kusema kwamba yeyote ambaye iko na nyimbo zake kwenye laptop either kwenye disk ama kwenye flash, basi azifute na hataki tena kujihusisha kabisa na mambo ya muziki ya kidunia. Na hapa pia tukiachana sisi tunamchukua Dula Makabila ambaye anadai kukataliwa na mashabiki wa Simba Ali perform siku ya Simba Day. Basi Dula Makabila amekuja na mapya, ambapo maelezo yake amesema ameamua kwenda studio hiyo na atakachokiimba lazima mtataka. Dula Makabila hayo kupitia kwenye IG story yake ameweza kuposti hivyo. Aposti kwamba akasema nimepangwa kufanya performance siku ya Simba Day. Nimeona comment nyingi sana za mashabiki wa Simba kipindi kuwa hawanitaki siku hiyo niimbe. Sasa nipo njiani naenda studio kwa nitakachokiimba mtanitaka tu. Basi ni moja kwa moja ndani ya vitu ambavyo vinahusikana na nyimbo hiyo. Inaweza kuonekana labda anaenda kuimba nyimbo ambayo inahusika rasmi kabisa na siku hiyo ya Simba. Na linchi hayo pia nitangaze msanii Costa 257 ameweza kuiweka rasmi kabisa official cover yake, ambaye kwa sasa inatawanika kama Nimekubali. Na moja akaweza kutoa upande wa challenge kubwa ambayo itaweza kufanyika siku hiyo. Basi hakuweza kuwa mbinafsi, ameweza kujinyakulia na huko akasema yeyote yule ambaye anaweza aka like the support penda entertainment ama penda industry yetu, basi sio mbaya kama anaweza akapita na challenge hiyo kwenye ukurasa wa kijamii. Na hapa nizungumzie tena master wa music Diamond Platnumz, Mario na Harmonize kwenye vituo aina ya Balenciaga, Alaska Low Boat, ambapo gharama yake ni $1,199 sawa na shilingi ya Tanzania $2,300,000 na bahadhi. Basi moja kwa moja ni timba amba anasema ni kiatu ambacho kinaweza kuonekana kinavaa master tofauti. Na hapa pia nikisema msanii Aika na Navy Kenzo ambaye ametoka kwenye kundi la music la Navy Kenzo, kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare video ya kumhamasisha vijana kuzaa mapema. Aika ameshare video hiyo yenye ujumbe inaonekana vijana zaeni mapema, umri upi sahihi kwa ajili ya uzazi. Basi moja kwa moja tukiachana hizo, nichukulie pia hii ambaye inaweza ikamusu nyota ya music. Mario ameweka wazi kuwa kama atatoa albumu yake mpya huyu mwakani, hatuachia nyimbo yote mpaka, bali atakuwa anaachia ni video za nyimbo zilipo kwenye albumu yake. Tazama hii pia inaweza ikakusaidia. Basi moja kwa moja tuseni mbali, niite Mr. DRAMA Ubuki Usesera. Aba Kobgo Boss, imetrendi movie ya Johari ambaye ameweza kujinyakulia umaarufu mkubwa sana kwa tamthilia nzima ya Tanzania. Hapa nikimuita ni Blandina Chagula, ikiwa ilikuwa ni tarehe 29 ambaye ilikuwa ni sikukuu yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Mwigizaji Johari kama Blandina Chagula ambapo Iron Way kupitia ukurasa wake amemtakia happy birthday na kumwandikia hivi: happy birthday my love Lee, sisi Mungu atukuzwe na akulinde mama, acha pombe mtumikie Mungu, wakati ndio huyu hauna jipya tangu
Hauna jipya tena mama. Akaandika akatia at Johari Chegula TZ, na imekuja hii imeandikwa na Iron Warrior baada ya kuweza kumtakia Johari na kumwambia kwamba aache pombe. Basi amedai vipaji kazi yake anatoa Mungu, na hii inakuja baada ya msanii Snura kutangaza kuacha kazi ya sanaa na kuamua kumrudia muumba wake. Na moja kwa moja lynch ya hayo nisemi kwamba ni yupi iko sahihi, ni Tekube Drama DRAMA ubokibusasera abakubgubose let's. Basi nikutume pia kwenye 257 nikisema nimongelee msanii Natasha ambaye pia ana tamasha kubwa pale ambayo ataifanya ni tarehe 3 mwezi wa 8 2024 pale ukumbi wa Source du Nil. Nitambulishe pia hiyo moja ambayo inaitwa kule ni ngoma ya kwake Natasha ambayo kwa sasa inazidi kufanya vizuri mitandaoni. Hii ni Kwetu TV update, ni kama nyumbani. Niite Kube Drama DRAMA au kibusera au kubgawose. Ciao ciao.